majina naitwa Scholastic Masulia. Nimekuja kutembea huku siku ya leo, nimefurahi. Kwa majina ni Roger Sogungo. Christmas ya mwaka huu si mbaya kwa sababu kuna mvua na pia huku Nairobi imetengenezwa, watu wanaweza kuja kuketi mahali na wapunguze mawazo ambayo ni mingi sana. So si mbaya, ni ile mzuri. Ime improve from COVID, from elections zenye tulikuwa nazo last year. Sasa hii watu kumetulia tulia tu. So sio mbaya. Tukilinganisha na miaka iliyopita, Christmas ya mwaka huu watu wengi ya kwanza hawajasafiri. Wamekuwa tu humu humu mjini. Wengi wamefungua makazi, hali na wengi hata hawajaenda kwa huko ushago.